Kwa majina naitwa Sifuna. Ningependa kujulisha huyu mwenye anajiita Janet Mohamed. Wewe Janet Mohamed, acha nikwambie, from today jina lako linaitwa Janet Mohamed sababu wewe ni mwanamke. Nataka nikwambie hivi, wewe ukiongelelea maneno ya Linda Mwananchi, wewe unatokea wapi? Nataka nikwambie, wewe ndio umekuanga mchezaji wa FC na Gor Mahia ndani ya uwanja. Na tena ulikuwa unapiga mabao inaingia vizuri sana. Imefikia wapi wewe ukarudi kuwa referee, ukakuja kuwa linesman, sasa umekuwa shabiki. Unashabikia hii chama inaitwa UDA. Hati unatuambia pale Naivasha kwa sababu ya numbers. Hati sasa saa hii wewe unaweza kutuongelea. Acha nikwambie, watu wenye walikuwa Naivasha, tumeambiwa vizuri tunyamaze kwanza. Ikisikia mwezi wa 3, wewe Janet Mohamed vizuri sana. Kuna zote sababu nilipotea kwa ajili yako. Pesa ilipewa. Na hiyo inaonyesha ya kwamba hata unakuja kwa vyombo za habari unaambia Wakenya ati kakitu kalitembea kwa bunge, kakitu kalitembea. Kwanza first of all tulisikia wewe ulipata 50 billion kwa choo. Ulikuwa unaenda kukunya ama ulikuwa unaendea pesa? Kwa choo. Wewe Janet Mohamed, wewe ni wakupewa 50 billion na Wakenya wanalala njaa. Saa hii matumbo zimeshiba saa hii unaambia watu mko kwa government. Government ya gani mko naye? Nataka niambie Mr. President, wacha nikwambie hao watu wameleta matumbo zao huko. Huyu Janet hakuna kura zenye atakupatia. Nataka nikwambie hivi, pale Migori penye unajidai, mimi mwenyewe natoka Kakrao. Nakwambia hata kama wewe sio wangu, nataka nikwambie pale hakuna kura utapata. Sasa hii tunaenda kuweka Mjaluo. Usifikirie mimi hata nikipiga Mjaluo nakosa kujua Mjaluo anatoka wapi. Wacha nikwambie, kuja unichukue. Mimi kwetu ni pale Kakrao, natoka Nyasare Primary. Kuja unichukue vizuri kabisa. Nataka nikwambie hivi, wewe Mr. Janet Mohamed, hiyo kitu yenye ilitembea hapo kwa choo hujatuambia vizuri. Na hujatuambia pesa za Uhuru aliwapatia mkampenia Raila, na pesa hizo hazikufikia wale watu wasimamizi wa Raila, na ukaujiweka mfukoni. Zilienda wapi? Unatuambia ati marafiki zako ndio walikuwa wanakupatia mapesa. Ukifanya nini? Ukienda kubeba wale wamama wenye walikuja kwa mkutano pale Homa Bay. Nataka nikwambie, zile maroli za mchanga zilibeba watu wakikuja pale Homa Bay. Wale wamama walibaki nyuma, hata walilala pale. Walikosa fare ya kurudi kwa sababu mliweka wamama kwa matrakta, kwa malori, na hawakufika nyumbani kwao vile walikuwa wanataka warudi. Nataka nikwambie wewe Janet Mohamed, unisikia na unisikia vizuri. Kwa maana na mtoto wetu Sifuna. Wachana na Sifuna kae. Nataka nikwambie hivi, shehu ni shehu. Hakuna vile utatuambia tuachane na Sifuna. Sisi tutapambana na Sifuna mpaka kwa debe. Nataka nikwambie hivi, hata Sifuna akisimama peke yake, Kalonzo asimame peke yake, Ruto asimame peke yake, kwa watu wote Sifuna ndiye ataimbuka mshindi na hizo kura zake. Tunataka tuwaambie hata Kalonzo akikwama na ingia kwa ballot, sisi tutakwama na mtu wetu. Tunataka tujue kura za ANC za Mudavadi na kura za Wakenya Sifuna zitakuwa ngapi. Hapo ndio tutajua. Hata tukianguka 2027, 2032 tunajua tuko na gwiji mtaani. Nataka niwaambie hivi vizuri sana, unachekelea mtoto wetu. Kuna jambo zingine huku inatuambia ati tumemchangia pesa ataenda kukula na malaya. Nataka nikwambie, mwanaume wote alitengenezewa mwanamke, na wewe ikiwa pesa zako za serikali wewe umeweka ni za malaya, usifikirie mtoto wetu ni hivyo. Mtoto wetu anamjua Mwenyezi Mungu. Wewe kama unamjua malaya, najua umeweka kila town iko na malaya wake. Unajuaje pesa zenye tunachangia mtoto wetu anaenda kula na malaya? Yeye ni mwanaume. Hata akiwa na wanawake 10, huyo ni wetu na hiyo ni ndume. Aliwaambia hivi, mwanaume Muluya chenye anafanya kitandani kinalika sawa sawa. Kinalika, wachana na yeye.
Wewe Faruku Kibet, kama wewe ulilalisha kwa suruali, wachana mtoto wetu akae. Huyo ni ndume na ni ndume yetu ya Kiluya. Tunajua kijana wetu ako sawa, wachana na yeye. Wewe kama kitandani ulifail, wachana na watu wakae. Watafuta malaya wa kununua, wa kumpatia sifa, wachana na ndume yetu ikae. Tunataka tuambie Sifuna hivi, uko na bibi mmoja, wanakuambia utaenda kula na malaya. Kijana wetu tafuta wanawake 4 watakutosha. Waambie wewe ni mwanaume, unakula ugali wa Kiluya, wa kusaga na mrenda na kuku. Wewe ni mwanaume, wawacha kukuchezea. Wewe ni mwanaume tosha. Faruku Kibet, nataka nikuambie hivi. Saa hii Malaba tumeichukua. Hautatuambia ujinga. Saa hii Malaba yenye ulikuwa unazungukia, tunaweza jua wewe umewacha Malaba watoto wangapi. Kama wewe ni mwanaume, ulijenga pale Malaba tenti nyuma ya maduka, ukafanyia pale kampeni zako. Nataka nikwambie, nilikuwa pale Malaba, nilikuwa nang'ang'ana na wewe kukuangalia vizuri. Kwa hiyo tenti yenye ulijenga pale na hiyo hoteli, nilikuwa pale. Wacha nikwambie vizuri, wewe ndio malaya mkubwa kabisa. Wachana na mtoto wetu. Mtoto wetu bado mdogo sana. Sifuna, hebu tafuta mabibi 4. Zaza haraka kabla hoja kuingiza kwa mchanga. Jina lako liende mbele kabisa. Wacheni kutuambia ati yeye atakaenda kula na malaya. Uliambia mtoto wetu hana pesa. Ati maskini ataenda wapi? Saa hii sisi wenyewe tumempatia pesa. Pesa zetu zinawaumia wapi? Zinawaumia wapi? Ulimwambia yeye ni maskini. Wacheni maskini huyo. Huyo ndio tunahitaji. Na nataka nikwambie wewe Sifuna, hakuna pesa yenye utaenda kutoa kwa watu wenye watakuja kwa chama. Hakuna pesa yenye utatoa kwa watu wenye watakuja kwa chama. Nataka mtu akiingia kwa chama yako akuwekee milioni 1, milioni 10 kwa meza, ndio mkubali kwa hiyo chama. Walikuita maskini na sisi tunajiita maskini jeuri. Maskini jeuri, tutaenda na wewe mtoto wetu. Kasa, tuko nyuma yako. Hakuna vile tunaweza kukuacha. Tunachukuanga pesa zetu na tunaenda. Wakati tumekuwa pale Sianda, wakati tumekuja pale Butere, wakati tumekuja pale na Makolo, tuliona Mungu akiwa mbele yako. Tuliona uongozi ukiwa mbele yako. Tuliona uongozi uko ndani wako. Acha nikwambie mtoto wetu, na wakati mtoto wetu utaenda, uwe kama huyu Janet Mohamed, upewe pesa kwa choo, wallahi tutakutoa kwa hiyo ofisi na tutakutandika vizuri. Tunataka uende paka kwa debe. Usituaipishe sisi watu wa Luya. Tumechekelewa miaka mingi sana. Waluya tumechekelewa miaka mingi sana. Na nataka niambie Rigiji hivi. Rigiji, thank you. Kama kweli utaendozi Sifuna na tuingie kwa debe, nataka nikwambie Rigiji wewe. Nataka nikwambie, ndio utajua Mluya kweli ni Mluya. Ukiendozi Kalonzo, wacha nikwambie, tutarudisha hiyo gaidi ndio ikufunye vizuri. Tutarudisha hiyo jambazi ndio ikufunye vizuri. Sio uongozi, sio wa kabila mbili. Tunajua unatucheza shere. Wachana na mtoto wetu. Na ikiwa Rigiji utaendozi Sifuna, wacha nikwambie, wakati huo miti zote za Sugoi zitateleza. Wacha wakati tuliambiwa miti zitakatwa, zitateleza. Atajaribu kupanda hii miti, anaipata hakuna. Zitakuwa zimeteleza. Nataka niwaambie Wakenya hivi. Nataka niambie Waluya raundi hii tumejitokeza. Tunafanya research. Western imebaki block. Hakuna Western Mluya anaitwa Mutiriki. Mluya mwenye anaitwa Maragoni. Mluya mwenye anaitwa Mwidako. Mluya mwenye anaitwa Mkabarasi. Ninaona Western hakuna hiyo kitu. Asante sana ndugu zangu na dada zangu wa Western Province. Mungu atujalie. Hii kitu ni yetu. Hii kitu ni yetu, tunatoka nayo. Hii kitu ni yetu. Wacha niwaambie vizuri. Wazee wale wako kwa jamii ya Waluya. Huyu mtoto wetu anahitaji baraka kutoka kwenyu. Tunahitaji baraka kutoka kwenyu. Hatutaki laana. Mzee Atwoli, laana zako zimezidi.
Laana zako zitakurudia kichwani mwako, laani watoto wako wanyuliza kwa tumbo yako. Lakini mzee mwenye alizaa Sifuna, hata ufuate Sifuna na laana haiwezi kumshika. Wewe sio wa familia yake, wewe sio wa jamii yake, wewe sio wa damu yake. Hakujui na umjui, umtambui na kutambui. Wachana na Sifuna, wachana na Sifuna kabisa. Wewe mzee Atuoli tunakuhitaji. Wewe mzee Atuoli tunakuhitaji. Tunataka tujue nani alikuchagua kama wewe mzee wa kubariki watoto wetu wastani, mzee wa kubariki wanasimama vyema wastani. Tunataka tujue ni nani alikuchagua na ulichaguliwa wapi. Tunataka tujue. Sisi kama wamama wa wastani tutasimama na huyu mtoto wakati saa hii tumebeba mimba. Wacha nikwambia Atuoli, tumebeba mimba kama wamama wa wastani. Tuko karibu kuzaa na tutazaa mtoto anaitwa President Sifuna. Wachana na mtoto wetu na ushindwe katika jina la Yesu. Mbarikiwe Wakenya wote.